Katika maisha yangu, kuna usiku mmoja ambao sitakuja kuusahau. Ilikuwa siku yangu ya kwanza kabisa kufanya kazi Dar es Salaam. Nilikuwa nimehamia kutoka Songea siku chache kabla, na nilipata kazi kwenye mgahawa mmoja Oyster Bay. Zamu yangu ya kwanza ilikuwa ya usiku, na nilimaliza kazi karibu saa 6 usiku. Nilikuwa nimechoka, lakini pia nilifurahi, maana mambo yalikuwa yanaanza kwenda sawa. Nilipanda kwenye Toyota Camry yangu ya zamani. Nikawasha navigation kwenye simu kwa sababu bado sikuijua Dar vizuri. Nilikuwa naishi Ukonga, hivyo nikaandika destination na navigation ikaanza. Safari ilianza kawaida. Barabara zilikuwa na magari machache, taa za jiji zikimulika kila upande. Lakini baada ya muda, njia ilianza kubadilika. Nilianza kupita sehemu ambazo sikuzijua kabisa. Nikadhani labda ni shortcut, nikafuata tu. Dakika chache baadaye, taa zilianza kupungua. Nyumba zikapotea na barabara ikawa kimya. Nikajaribu kuangalia vizuri kwenye screen. Navigation ikasema uko karibu, lakini sikujua niko karibu na nini. Nilipofika mwisho wa ile njia, gari ilisimama. Injini ikazima yenyewe. Nilijaribu kuwasha, haikuwaka tena. Nikainua macho polepole, ndipo nilipoona nilipo. Nilikuwa makaburini. Nikajawa na mshangao, nimefikaje hapo? Nikafungua mlango polepole, nikashuka. Nikaanza kutazama makaburi yale. Mengine yalikuwa mapya kabisa. Udongo bado haujakauka. Ndipo macho yangu yalipoganda kwenye kaburi moja. Lilikuwa na jina nililolifahamu vizuri: Emmanuel J. Mbowe. Emmanuel alifariki miaka 5 iliyopita, ila alizikwa Songea, sio Dar. Niliangalia kaburi la pembeni yake, nikasoma jina. Lilikuwa jina langu. Miguu ikaanza kutetemeka. Sikufikiria tena. Nilianza kukimbia. Sijui nilikimbia kwa muda gani. Nilihisi kama masaa, mpaka nilipoona barabara. Na kwa bahati, daladala moja ilikuwa inapita. Nikapunga mkono haraka. Ikasimama. Nikaingia ndani. Daladala hiyo ilikuwa imejaa. Watu walikuwa kimya, kila mtu kama amechoka. Nilikaa karibu na mlango, nikijaribu kupumua kwa nguvu, maana bado nilikuwa sijapona kutokana na kile nilichokiona. Muziki ulikuwa unapiga taratibu kwenye daladala. Nikajaribu kujituliza, lakini ghafla muziki ulikatika. Kimya kikatanda. Halafu sauti ya redio ikaongea. Ilikuwa nzito, tulivu. Kuna mtu ndani ya daladala hii anaficha jambo. Watu wachache wakacheka, lakini sauti iliendelea. Amekaa dirishani, amevaa shati la kijani. Watu wakageuka. Kijana alikuwa dirishani na ana shati la kijani akacheka kwa aibu. Lakini redio ikaendelea, ikasimulia siri yake. Kicheko kikaisha. Kisha redio ikaanza kutaja abiria mwingine na mwingine na mwingine. Ndani ya daladala hakuna mtu alikuwa anaongea tena. Nilikaa kimya, nikijaribu kuelewa kinachoendelea, mpaka sauti iliposema, na sasa mtu wa mwisho. Moyo wangu ukaanza kwenda kasi. Amekaa karibu na mlango. Nikaganda.
maana ilikuwa mimi. Watu wote wakageuka kuniangalia. Redio ikanyamaza kidogo, kisha ikasema, anajua alichokiona, na leo ni lazima arudi pale. La sivyo, hakuna mtu ndani ya daladala hii atakayepona. Nilihisi damu ikipanda kichwani. Daladala ilisimama ghafla. Mlango ukafunguka. Hakuna mtu aliyeshuka. Wote walikuwa wananiangalia kama wanasubiri. Sikuwa na chaguo. Niliteremka. Nilijikuta nimesimama sehemu nisiyoijua. Kulikuwa na maduka machache na hakukuwa na watu wengi. Nilitoa simu haraka. Nikaita Bolt. Ndani ya dakika chache, dereva alifika. Gari lilikuwa kimya, safi, hakuna muziki. Nilipoingia, nilimsalimia. Akanijibu kwa sauti ya chini. Tulianza safari. Mwanzoni kila kitu kilionekana sawa, lakini baada ya dakika chache, nilihisi hali ya uoga ikiniingia bila sababu yoyote. Nilitoa simu kuangalia app ya Bolt. Ilikuwa imeganda. Nilipoinua macho, nikamwona dereva kwenye kioo cha mbele. Alikuwa ananiangalia akiwa amekaza macho. Niligeuza macho haraka. Moyo wangu ukaanza kwenda kasi tena. Nilitaka kushuka, lakini kabla sijasema kitu akasema, tumefika. Nilitazama nje. Ilikuwa nyumba yangu, Ukonga. Nikashuka haraka. Nikamshukuru bila hata kumwangalia. Nikaenda hatua chache mbele. Halafu nikageuka. Gari halikuwepo. Sikuona taa zake wala kusikia mungurumo. Kama vile halikuwahi kuwepo. Nilitoa simu yangu haraka. Nikaangalia app. Hakukuwa na safari yoyote kwenye rekodi. Kama vile sikuagiza hii safari. Nilihisi mwili mzima unatetemeka. Nikafungua geti. Nikaingia ndani ya nyumba. Nikafunga mlango. Nikajiegemeza ukutani, nikijaribu kupumua. Ndipo simu yangu ikatoa notification. Nikaitazama polepole. Ilikuwa meseji moja tu. Dereva wako amewasili. Moyo ukagonga kwa nguvu. Sikuwa nimeita Bolt nyingine. Kabla sijafikiria zaidi, nikasikia geti likigongwa. Niligeuza macho taratibu kuelekea dirishani. Nikachungulia nje. Kulikuwa na mtu amesimama pale, chini ya taa za getini. Aligeuka na kunitazama. Ndipo nilipoiona sura yake vizuri. Alikuwa ni marehemu Emmanuel, akitabasamu na kunipungia mkono. Na kabla sijajua nini kinafuata, nilianguka, nikazimia.